Watu wa Mount Kenya wame-jam na William Ruto kabisa. Now anybody else ambao anafuata William Ruto wame-jam na yeye. Juzi nimeona Kimani Ichung'wah ameingia huko Kiambu. Hey, wakamfuruga, wakamwambia wewe sikiza. Nyinyi kama mmekuja hapa tena kutupanga na kutuuza kwa hao watu, sisi hatutakubali, hatutakubali. Hii candidate ya Ndindi Nyoro na sikudanganyi ni candidate very viable. Ni moto. Tunafaa kuichukua seriously. Muichukue very seriously. Na Ndindi Nyoro na kama ananisikia nisikize because pia ni kijana. Hii candidate yake si mambo ya deputy president. Ni lazima ajipange na mambo ya kukuwa president. What? Kwa sababu vijana wamesha jam. Hiyo mambo ya William Ruto hataki kusikia. Na ndio maana William Ruto sasa anatafuta area zingine. Anajua hii ya watu wa central. Hii kipindi niliwauzia hizi stories za jaba zimefika mwi. Zimefika mwisho. Unajua unauza narrative only to a certain level. Inafika mahali sasa hiyo narrative huwezi uza tena. Lakini bro, ukicheki, I mean, in terms of resources, power, dipindo number two. So naturally, automatically, yendo hea awa uhunye. Unajua him that being the number two in the country. Unajua number two, hiyo mantu la kupewa na watu. Unajua leadership ya kuinspire watu wakuje force nyuma yako ndio upewe number two kwa negotiating table. Hiyo inakupatia nguvu. Lakini wewe mlikaa mahali kwa meeting ukachaguliwa mkakaa chini. Unajua hata MPs walipiga kura hiyo nyakati. Nyinyi mambo mingi hatamjuagi. Kulikuwa na meeting hapo State House. Katikati ya nani na nani? Ikakuwa tuko na Kindiki na tuko na Rigiji. Rigiji. Nataka mpige kura because hii chama yetu ni ya all inclusive, ni tuelewane, ni ya consultations. Wakapiga kura. Rigiji alipata kura tatu. Na hizo kura tatu anaweza kuambia ni ya nani? Eish. Kindiki akapata kura hizo ma MP wote. Na ilikuwa ni MP wa Central na wa Meru. Okay. Ile sawa anajita Mount Kenya. Kama nyinyi pigeni kura. Kama 80% sijui 90 walipigia nani? Kindiki. Kindiki. Na mzaya akapiga meza akasema mimi ndo nimekuwa na fundi mambo. Kindiki ametoa do ngapi? Ikakuwa pana sasa tena watu Rift Valley wakakuwa kwa mkutano yao ikasema pana huyu Rigiji ndiye ametoa maziwa mrefu haya na maziwa ndio bado game ni maziwa hapa game bro si hapo ndo alirudishwa na akapatiwa leadership but picha central ilitokea hapo. Okay. Yani walichaguliwa kiongozi na manze hii Kenya ya saa hii mambo ya kuchaguliwa watu kiongozi ilipitwa na wakati. Ishapitwa na wakati. Hata saa hii nasikia watu wakisema oh Raila sijui sema nani successor wako. Siasa iendi hivyo. Hakuna mtu upewa. Ukisoma story ya Raila, fadhake, Oginga Odinga kwa anataka Raila. Apparently. Kweli. Si ati apparently. Hakukuwa anamtaka. Kitu hiko ni fact. Kitu hiko. Successor wake na limekit very clear ilikuwa ni kijana wa Malo. Na ukiangalia Raila akasema pana hiyo mambo Mr. Fa sitafanya. Akatoka na akaresign na akatengeza chama. Yake. Na hivyo ndio amekuja kubuild stature na capacity na ndio maana watu wakamfuata. So succession si ati mtu ati sasa hata Raila atakuja aseme ati Brian Weke sasa wewe ndio successor. Haiendagi hivyo. Lakini bro, this is Legron from Simple Generations.